maneno ambayo ilianzia siku ya Pasaka. Ilikuwa ni njia ya msalaba wakati Wakristo wote wa Katolika walikuwa wakitembea kwa ajili ya msalaba. Na treni moja ikaja ikaleta matatizo na mlolongo mchini Lubumbashi kwa familia Ambras. Kadiri baba alivyo ndivyo mwana. Kulea mtoto ni kitu cha kawaida. Kuja kwa mtoto huyo alikuja kutoka kijijini, alienda kwa babu yake, kaja mwenyewe na shaba na kutesa familia na kuiharibu. Freedom.
nini? Njoo. Hakuna nini? Njoo. Ngoja kwa jeu njoo njoo. Subiri kwa. Gino, Gino, karibu Gino, Gino. No jalan. Anakku cuma pergi aja. Hai, Gino. Pergi aja. Umano tumefika? Yule katama nao kwenda wazazi wako. Sasa umano tumefika. Lakini baba. Lakini nini? Lakini tumshukuru Mungu maana mtoto anafika mzima baba chini. Tumshukuru Mungu. Tutondoka kama alafu umefariki njiani. Thank you.
Karamu hii tunayo. Utaleta nini? Karamu hii tunayo. Italeta mchausito za wake. Tapotosha watu wengi sana kwa njia uwaki wa Mungu na atawaleta kwako. Mimi nitaleta baba na mama. Mimi nitazuta watu wengi dagam. Kuanzia leo utakuwa mwenye heri. Berta! Berta!
mama, karibu sana mama. Habari si? Kisha kuna zamani. Karibu sana mama. Jino huyu, jino. Habari za wewe? Majigani? Eh? Unitilia maji, unitilia mkojo. Mkojo, wewe peke yako? Eh, sasa shika panza. Eh? Ni maji wala ni? Ni Pata de katano ya injili kutoka kwenye Step TV. Na katika kujimoyama ya kwetu tumegundua Askofu Kumbaya ametoka mjini Kishasa na tamsalimu na atajitambulisha mwenyewe kwa watu. Amjambo Askofu Kumbaya. Vitu gani? Badili kwanza kifatu mwangu. Kaka, watu wa Mungu hawa. Ndio wenyewe wachanja hawa. Nani alikwambia hivi? Nani? Ah, kwa hivyo wewe, ah niache leo. Sijui sababu tafikia nao wapi. Mimi niache kaka. Sasa tutafuta miujiza na hapo tutakuja baadaye. Ni yeye anatoka mtu wa Kishasa anaitwa kwa jina la Askofu Mbaya. Bwana Mungu asifiwe. Amen. Mungu apewe sifa sana. Amen. Ninamshukuru Mungu sana. Amen. Kwa maana umejaa furaha tele. Amen. Kiangalia kesi Mungu alinitembeza. Amen. Mimi nikatoka pamoja Kishasa. Amen. Na hivi ni kukatanga. Amen. Nilishatembea miji nyingi sana. Umelala. Na hivi Mwenyezi Mungu alikubali hivi niwe nanyi sasa huko Katanga. Amen.
na siku ya leo ni siku mkuu kabisa. Bwana tuwasifu sana. Na bila kukawia. Na leo tutaongelea tu maneno madogo lakini ni maneno makubwa sana. Na kishindo yetu ya leo inakuwa tu ni kufunguliwa. Na tukiangalia kitabu cha Yohane 11:23 mpaka 24 na huko tumeona historia moja hivi. Na hiyo historia inakuwa ni wakati huyo Martha akamfuata Yesu. Akamwelezea Yesu kama kaka yake Lazaro alishafariki. Bwana asifiwe. Na Yesu akamweleza Lazaro, akamwelezea Martha hivi, samahani. Akamwelezea Martha hivi. Wewe Martha, sikukuambia kama ukiamini na kaka yako ataamka. Bwana asifiwe. Lakini mtaudia kwa mbio. Mkono ulipo kwa mbio.
askofu mbaya. Kuna mapastori wanasema tuaminie kwa njia ya injili tutaokolewa. Lakini wewe unasema tuaminie kwa njia ya miujiza. Sasa nataka uelewishe wale watu wanakufuata kama tuaminie namna gani kwa njia ya miujiza. Na mimi taeleza watu hivi. Unajua tukiangalia hata kwenye Biblia, tukiangalia wakati Moses, ukisoma kitabu cha Exodus, wakati Moses alikuwa anatoka na watoto wa Israeli Misri, njiani mwao wote waliishi tu ni miujiza. Sijania kama hata wakati walifika mbele ya bahari nyekundu, walivuka kwa miujiza. Jangwani walikula manemane kwa miujiza. Sijue kama miujiza inakuwa mabaya, lakini miujiza inaokoa watu, kuwatosha kwa magumu na kuwapatia afya nzuri. Sasa askofu Kumbaya, unaweza kueleza nini wale watu wanakufuata sasa hivi wajue ya kama wewe ni mtume ulitumwa na Mungu? Stuka loshiplaya de konde. Mungu wangu ananipatia jibu. Ananipatia neno fulani ya nyumba ya Baba Ambrose na Mama Berta. Wamepigana pigana sana kwa ajili ya hizi broadcast zetu zimepita huko. Lakini nitakueleza kama Mungu wangu ni mzima na utachukua namba zao na utawapigia. Na nakueleza chukua namba. 099 70 70 26 na saba mwisho, na uwapigie na utajua na utapata jibu, na Mungu wangu ataonesha miujiza kutoka kwao. Hello. Hello. Santo baba. Haya maneno mchungaji anaongea ni ya ukweli? Ndio ni kweli baba, Mungu ananisumbua sana kabisa. Okay, anakusikia na atakuombea kwa Mungu. Asante sana. Basi wapendwa watazamaji, wenyewe mnawafuata na mnajua kama huyu ni mtume aliyetumwa na Mungu. Sasa askofu Kumbaya, kuna watu wanateseka mjini hapo Lubumbashi. Unaweza kueleza nini kwa ajili ya wale watu wanateseka wako leo? Na ninaeleza watu wote wanisikie sasa. Nye nyote unanifuata hivi, sogeeni kwa television zenu. Unakuwa na mashida fulani fulani, wewe umeumiza kwa tumbo, kamata tumbo zako alafu uzigonge, uzigonge kwenye television. Wakati utazigonga utapata uponyaji. Kuna kwa watu wengine, ndugu yangu sikia, watu wengine wamekula, wamekula awashibi, iko ni mapepo. Sogeeni, sogeleeni kwenye television zenu na maredio zenu, uzishike. Kama umeumwa kwa tumbo uzigonge, kamata tumbo zako uzigonge kwenye television. Wakati utaigonga hiyo tumbo na utasikia, wakati utaomba utapata uponyaji. Kuna watu wengine, mara umeumizwa kwa mguu, kamata mguu wako uzitie kwenye television, uzitie juu, afu nakuelezea Mungu wangu atatenda miujiza. Unajua mzee, kuna watu wengine Mungu ameumba wabiti wasichana wazuri sana, wameumba kwa umbo wazuri sana, lakini shetani amewapika vichwa vya mapongo, vichwa vya manguruwe, vichwa vya mapanya. Ukimwangalia ni binti mzuri, lakini asiolewe, ni walishamvika vichwa vya pongo. Hivi Mungu wangu atakusema nikuelezea neno fulani. Chukua mafuta za mawese uzitie kwenye television zako, wakati utazipodoa alafu vita vya bongo vyote vitapotea. Sikia, kuna watu wengine wamekula, wamekula awashibe. Bila kwa ni mapepo, ndugu yangu, ni mapepo. Umekula, umegonda, unakuwa unabaki kama kamba ya dhambi rambi. Sasa nakuelezea hivi, Mungu wangu atakunenepesha, na wakati utafika utakuwa mtu mnene na utasikia. Sikia kuelezea sasa, pokea sasa uponyaji. Kusa ile television na kunikolezea maneno fulani. Kusa, pokea, estuka wewe lako, pata uponyaji. Pokea, loshiplaya de konde, stuka, pokea uponyaji wewe. Na Mungu amekufungua sasa, maneno zote zikopoa bila shaka na bila matatizo yote. Mungu wangu ni mzima. Ay, mira, mira.
Mazimu umemfahamu? Simfahamu kabisa. Sasa kwa nini amekukimbiza hivyo? Sijui. Nataka nijue kwanza jina lako umeitwa nani dada? Mimi. Dada. Mimi hapo. Nimependezwa dada, lakini nataka nibrain chini mbali. Sawa. Thank you.
Dagon, Dagon. Dagon. Ninakusikia. Nakusaidia. Nakuja pamoja nawe.
Ha ha ha!
Sio ni kitu ni mzee. Alikuwa hapa pastor. Alikuwa hapa. Unajua huyu kijana amekimbia uwepo wangu. Kama anajua kama huyu pastor ni wa moto. Amekimbia. Alikuwa hapa hapa. Malubeku huyu. Agoroshika ntamara. Amna kitu ndugu yangu. Alishakimbia. Wapi? Sio ni kitu mimi. Amruazi mwanako. Kama kakwambia wewe mamake mzazi kama wewe mchawi. Mchawi, kanitukuza kama umbwa. Mwanako wewe? Watoto wanalaaniwa kule wangali watoto. Mamake mzazi, yani pale po tulikuwa naye nyumbani. Mungu wangu.
Na mbrozi kweli kafanya hizo kitendo. Nimwacha nyumbani. Ndio. Chana mwema. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Mujinga huyu kuku mwenda wazimu. Mtu ashauriki mtu gani huyu? Jambazi alikuwa kitinde watu hapa anakuja na wao. Mujinga huyu. Kama nafuata kula ni kula hapa. Sio mba. Au nitakwambia. No, Baba, hiko mtoto, baba! Serikali itakufunga baba!
Well,